Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi. Kifika 1:30 ndiyo kick-off ya mechi yenyewe. Tunafahamu kutoka tarehe 9, tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, klabu ya Young Africans itakuwa na mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo tunatamani mechi hii ichezwe na imalizike mapema, players wakapate muda wa kupumzika, alafu Jumatatu Mungu akijalia heri tuanze safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kwa njia ya boti kuelekea visiwani Zanzibar kuanza maandalizi ya mechi ya ngao ya jamii. Kwa mechi ya kilele cha Yanga Day kati ya Yanga Afrika na Eagle du Congo itaanza saa 1:30 usiku. Lakini kutakuwa na mechi nyingine ambayo mechi hii kwa miaka mingi sasa hivi imekuwa ni mechi ya upande mmoja. Kuna upande mmoja umekuwa ukionea na kunyanyasa upande mwingine. Ni mechi kati ya viongozi wa klabu yetu ya Yanga dhidi ya celebrities wa klabu yetu ya Yanga. Msimu huu nipende kuwapa taarifa mashabiki na wanachama ambao watakuja uwanja wa Uhuru na ambao watafuatilia mubashara kupitia vyombo vya habari. Technical bench ya Yanga ni sehemu ya viongozi. Kwa kama kuna mtu umemuona kule ukawa na wasiwasi naye, anajua boli au hajui boli, atashiriki pia kwenye kucheza mechi hii kati ya viongozi wa Yanga dhidi ya wasanii na watu mashuhuri wa klabu yetu ya Yanga. Kwa miaka mingi kama nilivyowaambia, mechi hii imekuwa ni mechi ya upande mmoja. Wasanii huwa wanakutana huko, wakija pale wanachezea goli kuanzia 3 na kuendelea. Mwaka jana walifukuzana pale pale uwanjani, benchi la ufundi lilitimuliwa, matokeo yakiwa goli 3-0. Mwaka huu tulikuwa hatutaki kucheza nao kabisa, tafute timu nyingine. Lakini wakaleta mapendekezo yao kwamba wamejipanga na wako tayari kufuta unyonge mwaka huu pale uwanja huu. Kwa nafasi ya upendeleo tukawakaribisha na tumewapa nafasi ya mwisho. Kama hawatashinda Jumapili ni hasta la vista, hatutacheza nao tena. Kwa hapa tunaye kiongozi wa Yanga Celebrity, kaka yetu Jimmy Mafufu almaarufu kwa jina la kisanii Kipunje. Atazungumza kwa upande wa wasanii, kitu ambacho wamejiandaa nacho kwa mwaka huu. Viti mnavyoviona hivi waliandaa wasanii wao, wachezaji waje kuzungumza. Lakini sijui ni kwa sababu za hofu, sijui ni sababu gani, naona wote wameingia mitini, amekuja tu kiongozi wao. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo, alafu nitakuja kumalizia mwisho kwa ratiba na kujibu maswali mawili ambayo au matatu ambayo mko nayo kabla tujafunga hafla yetu. Kiongozi, karibu uweze kuzungumza na waandishi wa habari. Nashukuru Mama Manji bwana kwa speech yako nzuri, na mimi napata nguvu, napata ujasiri wa kuanza kuita hilo jina kwa sababu timu yangu naijua na ninaiamini. Kwa mimi sisubiri Jumatatu ndio nianze kumuita bwana Mama Manji. Mimi timu yangu naijua, timu yao tunaijua na tunaimudu. Wewe hili jina ni vyema ukaondoka nalo, na kama una jezi umeshanunua kaiandike kabisa nyuma, watu wasipate shida kutafuta Jumatatu. Mama Manji kwa wapi? Mama Manji kwa wapi? Mnamfahamu, alishawahi kuwapaga ahadi ya shilingi milioni 1. Sijui kama alishawahi kutoka ile ahadi. Hajawahi kutoa. Wenzako yuko wapi? Yule anazuruma sana. Alikuja nani? Isaya Dede alikuja ofisini akaokota. Sawa. Hiyo ni burudani ambayo itapatikana pia siku ya Jumapili kati ya wasanii wa klabu yetu ya Yanga ambao watacheza na viongozi wa klabu yetu ya Yanga. Mimi sina muda wa kutaja sana timu yetu kwa sababu mambo ni mengi mjini hapa. Kwa hiyo booster ya staff ya Young Africans mtakutana nayo uwanjani pale pale.
Wakati huu ni ruhusu ndugu zangu, kama mna maswali mawili matatu kuelekea kwenye tamasha letu tuweze kuzungumza, alafu tukaendelee na shughuli nyingine. Karibu kiongozi. Sawa. Mimi naitwa Rashid na kutokea Kajenjere. Zipo taarifa ambazo tunaziona mtandaoni ambazo hazijathibitishwa na yeye wenyewe Yanga kwamba Young Africans imefungiwa kusajili madirisha matatu kwa sababu ya udaiwa. Sasa comment za mashabiki wengi ambazo tunadhani ni mashabiki wa Yanga wanajiuliza hiki kitu bado majibu hawajapata sawa sawa. Kwa mimi nimeona kuuliza wewe kama afisa habari wa Zuberi, swali lako nayo lilikuwa nini? Swali lako nayo lilikuwa nini? Jibu swali lako nayo lilikuwa nini? Tunaona mara nyingi huwa msanii title ya msanii ambaye anaperform hiyo title huwa tangazo mwenyewe. Safari ya kutangaza msanii ambaye ni main artist tunamaanisha. Yes. Nafanya surprise au vikunde atakamilisha. Au hamna msanii main artist safari. Sawa. Tukianza na swali la huyu bwana, anasema ameona mitandaoni klabu ya Yanga imefungiwa na FIFA madirisha mangapi amesema? Madirisha matatu. Sasa anasema ameonaona kule haelewi. Kwa hiyo anamuuliza msemaji ukweli wa hii taarifa ukoje? Ndugu yangu, kuna vitu vingine mpaka sisi hatushachoka kujielezea. Umeona hizi transfers zote hizi zinafanyika kwenye mfumo unaitwa Poto. Na huu mfumo upo pale shirikisho pia la TFF wanaofuatilia. Yaani wanajua kila kitu. Mimi nikupe ruksa, nenda pale TFF. Nenda kawaulize hilo swali ambao wenye mamlaka ya mpira. Yanga amefungiwa? Na kama kafungiwa kesi ni ipi? Sababu tukiwa tunaelezea si kila siku hapa na mambo yanajirudia kila siku, mtaona kama tunafanya utetezi hivi, tunafanyaje. Hiyo taarifa shekhe ni taarifa ambayo kama ambavyo tumefungua msimu, mnakumbuka taarifa pia kama ilitoka kama hiyo, Yanga imefungiwa sio haiwezi kusajili. Sasa tunafungua msimu. Hivyo ilianza. Kwenye FIFA Poto kuna pande nyingi zinahusika. Kwa mfano sisi tukimsajili mchezaji kutoka timu B akaja timu yetu, kule timu B kwenye mfumo tunaingiza vitu vyote ikiwemo mkataba, ikiwemo proof of payment ambao tumeifanya kwa mchezaji, lakini pia kwa klabu husika. Na wao timu B ambao watuuzia mchezaji wanatakiwa wathibitishe kwenye mfumo kwamba kweli wamepokea yale malipo na wameipata ile proof of payment na mkataba uko sawa, alafu ITC inafanyaje? Inatumwa. Ipande moja katika hizo mbili ikikwamisha huo mchakato, lazima kwenye mfumo wa FIFA idetect kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa. Hasa kwa hiyo situation ambayo imetokea jana ni situation ambayo kuna moja ya klabu hapa, sijina sitaitaja kwa sababu hata nyinyi hamkuweza kuiona, walikuwa hawajathibitisha viambatanishi vya malipo ambavyo tuliviweka. Kwa sababu lazima wao wathibitishe kwamba kweli tumelipwa na hii deal imekuwa okay, ndio kwenye system ina detect kwamba tayari biashara imekamilika. Sasa sijui ni kwa sababu ndio klabu kubwa tena Yanga hii, jambo hili limechukuliwa kwamba madirisha kufungiwa. Kila siku Yanga anafungiwa kusajili, kila siku Yanga anasajili, kila siku Yanga anakuwa bingwa. Story ni hiyo tu, kila siku Yanga anafungiwa kusajili, kila siku Yanga anasajili, kila siku Yanga anakuwa bingwa. Sasa sijui mnamhofia nani yani? Yaani katika watu tuliowachukua hawa nani yani hamtaki tumsajili? Tuambieni mapema tujue katika hawa ambao tumewasajili nani tumtoe, ili roho zenu zitulie kwa sababu na Yanga yuko sawa. Sababu tunao tumewasajili wapya, tunao zamani, na Jumapili tunaangusha chuma kingine pale uwanjani. Hamtaki cha Jumapili tukishusha, yani tujue tumefungiwa, hamtaki wa Jumapili au hamtaki upi katika ambao tuko nao. Kwa hiyo nimetamani na nyie muende pale siku moja pale kaka yangu Ndimbo atoe kidogo darasa la jinsi gani haya mambo yanafanya kazi. Kwa hiyo ukipata darasa vizuri, maana ukiingia unaweza kufuatilia taarifa vizuri, ukawa una uthibitisho kwa bwana hapa kafungiwa kwa sababu gani, imekuwaje, kashindwa kulipa, sio imekuwaje. Information zipo nyingi sana pale. Kwa hiyo taarifa shekhe imetokea jana, imeshakuwa solved, na nafikiri kwa mujibu wa CEO hapa wameshatafutwa wale watu, wamesha confirm na maisha yameendelea vizuri kabisa. Swala Zuberi anauliza kuhusu main artist. Zuberi, Yanga wote sisi ni main artist.
Yanga hatuna msanii mmoja mkubwa, wasanii wa Yanga wote ni wakubwa. Kwa hiyo kila tunayemtangaza huyo ni main, ana hadhi sawa ya kuperform kwenye tamasha letu na wasanii wote wanaokuja. Kwa hiyo Yanga haina main artist mmoja, Yanga ina main artist wengi. Wale ambao watapata fursa ya kuperform kwa mwaka huu watapewa fursa na watakuja kuperform kama main artist. Sisi hatuna mkubwa, hatuna mdogo, wote ni wakubwa na wana hadhi moja ya kuperform kwenye tamasha letu la Yanga Day. Msanii gani ambaye atamaliza show? Anayemaliza show